Kwa katika hali ya kuhubiri, hubiri Yesu. Na ukianza kuhubiri serikali, serikali tu itakumaliza. Itakuramba. Kipigana na serikali, huwezi pigana na serikali. Hata kama unaongeanga na Mungu hivi, huwezi pigana na serikali. Kwa sababu hata hiyo serikali mwenye ameruhusu ikuwe hapo ni Mungu. Na sasa ile serikali mamlaka iko pale. Ni mamlaka ambayo hata Mungu ameiweka sasa. So wewe ukianza kupigana na serikali hata kwa sababu wewe ni mchungaji. Jambo la kwanza mimi nasema wachungaji kazi yake ni wahubiri injili watu waende mbinguni. Waachana na serikali. Maana unasikia jambo la kwanza siasa ni mchezo mbaya. Na once kama umeokoka uwezi kusema kwamba unahubiri Mungu na wewe ni mwanasiasa. Katika siasa kuna uongo. Katika siasa kuna hiyo kunyang'anya. Katika siasa kuna hiyo kumwaga damu. So wewe utakuwaje wewe unasema wewe unahubiri Mungu na una play siasa politics? Sio tunasema politics is a dirty game. So wachia hao wenye wanafanya dirty wafanye. So wewe kama unahubiri hubiria watu waende mbinguni, wacha na watu wa politics wafanye nini, play nini? Politics. Kwa sababu jambo la kwanza hata politics sio ni mahali naingiliana na Christianity. Hapana. Politics sasa watu wanataka wafanye maendeleo, wajenge mabarabara. Na sioni kama kujenga mabarabara inahusiana na jambo lolote na wokovu. Wokovu hata pasipo mabarabara, wokovu ulikuwepo tu. Wokovu hata pasipo kuwa na nini, nasema na nini, na maendeleo na nini, wokovu ulikuwepo tu pale. Sababu kile ninachojua kwamba mtu aliyokoka anahitaji security ya mbinguni. Anahitaji ulinzi wa Mungu, ulinzi wa kiroho. Si ulinzi wa serikali, ulinzi wa kiroho. So ulinzi wa kiserikali nafikaga tu mahali ambapo wewe unakuta kwamba wewe uko na adui, uko na uadui na serikali au uko na uadui na watu. Nukikuwa kuna watu wanakufuata, kuna watu unapigana nao. Kuna watu ambao uko na adui nao, sasa utahitaji atupatiwe security, unahitaji kama pastor, na ndio unakuta kama kuna unakuta pastor akona bodyguard kama 10 wa nini wa polisi. So kama mimi saa hizi nitachukua bodyguard wa nini? Anani protect kufanya nini? Na mimi nahubiria watu waende mbinguni. Na kama nahubiria watu waende mbinguni, mimi siogopi watu watakao maliza mwili wangu. Mimi kile ambacho naweza kupa ni yule mtu wa kumaliza roho, naye ni Mungu peke yake. Kwa hiyo mimi siogopi mtu akiniambia nitakuua. Jambo la kwanza hata mimi wasitishwi na mtu. Mimi nilikuwa kwenye street pale, nimepitia mambo magumu, nimepitia mambo ya vifo, mimi hata kufa mimi sikutukage. So hata mtu akiniambia pastor mimi nitakuua, namwambia mimi hata nilikufa kitambo. Mimi nilikufa kidogo, pengine umeshaona mtu ameua maiti. Mimi nilikufa kitambo. Mimi utaua nini? Yule the real one alikufa. Hii tu ni mwili mwingine nimepatiwa na Mungu. So ukiona mchungaji ambaye yeye hata kutembea ana uoga, lazima anahitaji security. So mimi sijui ni kwa nini wako na bodyguard. Sijui kuna wako na uadui na nani? Ama wanaogopa nini? Ama sijui wanaogopa nini? Sijui ama labda amebeba bangi ama amebeba dhahabu ama amebeba nini, sijui anaogopa nini. Na hiyo jambo la kwanza, kama wewe unauza gold, unajuaga hapo utakuwa na uadui na wezi. Lakini wewe unahubiri injili ya Mungu, ni nani unaogopa? Kwa sababu kama unahubiri hiyo Mungu wa kweli, Mungu atakulinda, hiyo Mungu atakupigania. Ndio unakuta hata kama kulikuwepo, kama kuna wakati ambapo unakuta kuomba, kuna yule pastor aliuawa kwenye madhabahu, ulisikia? Na yule pastor aliuawa kwenye madhabahu Mombasa, hakuuawa na mtu wa nje, aliuawa na mume wake. So hiyo ilikuwa ni vita vya nyumba. Sioni tu venye mtu anatoka huko akuje na auwe pastor, kama labda pastor hakumnyang'anya pesa ama pastor hakuwa na dini yake akosa kulipa. Pastor naye hubiri tu injili hivi atakuja mpiga risasi. Si rahisi hivyo, unless kuna kitu ambacho si cha kawaida ambacho kimekuja katikati. So kuna watu ambao
unakuta walipoteza baraka zao labda kwa waganga. Kuna wengine unakuta walipoteza baraka zao pengine hata kwa kudanganywa. So yule mtu unakuta yeye alikuwa asome akuja akuwe engineer akuja akuwe lecturer lakini akapata doki mtu pale kikamdanganya kikamweka mimba maisha yake karibika. Nyota ikaenda. So mambo kama hayo tunasikia watu wanaitwa nyota. Hayo ndio nasikia sasa nyota yako ilichukuliwa. Wewe labda ungekuwa saizi wewe ungekuwa ni daktari. Na kwa sababu ulikuwa ungekuwa ni daktari sasa wewe ni house girl. Sasa wanasema hadi nyota yako ilienda. Lakini sasa unasemanga kuna wale wanadanganya wanarejesha nyota. Sasa kama wewe ungekuwa daktari na saizi wewe umekuwa house girl. Nyota tarejeshwaje kutoka house girl kuwa ndio kuwa daktari? Na ukiombewa? Sasa ukiombewa maombi itakutoa wewe kutoka house girl uende kuwa nini? Daktari. So kuna sasa njia ambazo imekuja. Unajua jambo la kwanza mambo ya kurejesha nyota ilianzia na waganga. Waganga ndio walianza na kusema tunarejesha nini? Nyota. Na nakwambia fanya hivi na mama anasema anaangalia kwa mkono wako anasema nyota yako. Acha lete mkono wako ni kwambie nyota yako. Na pia hata kuna wachungaji ambao wanaangalia kwa watu kwa mikono. Na wanasema nyota yako ni fulani. So wachungaji kama hao na waganga huko ni tofauti. Mchungaji atasomaje nyota yako kwa mkono kama mganga? Huyo na mganga kuna tofauti? Kuja hapa na dhabihu turejeshe nyota yako. Unaambiwa sijui kuna dhabihu ya sijui kuna dhabihu ya neema. Sijui 1500, sijui kuna dhabihu ya nini? 1700, sijui kuna dhabihu ya nini? Sijui 1012, sijui kuna dhabihu ya nini? 1800. Hiyo ni utapeli. Hiyo ni utapeli. Na pia mtu akikwambia utoe pesa ndo akuombee, yani kukoniwa tu. Sasa tangu lini maombi yakaripishwa? Mimi najua kwa mganga ninafaa kwenda na nini? Kwa mganga ninafaa kwenda wezi faa kwenda kwa mganga ndio ufai kwenda mikono bure. Kwa mganga ili akufanyie kitu lazima ulipie. Na hiyo unalipia mganga ulipiage sawa sasa hizo utalipia miaka yako yote. Sasa mganga anafika mahali pia anakupigia simu anakuambia wangwana wamesema. Wangwana wamesema leo ikifika jioni umeleta shilingi 1020. Kama hauna. Na unaambiwa kama hauna hiyo mali wanakuja kuchukua. So kuna wachungaji ambao wana play kama waganga. So mimi najua ndio unaweza ombewa na ufunguliwe maisha yako. Na labda ubarikiwe katika maisha yako. Lakini mambo imekuja siku hizi ati ni kurejesha nyota. Sijui toa dhabihu urejeshwe nyota yako. Mengi yao imeingia utapeli na uganga. So nimekuambia kile wanaitanga nyota ni wakati ambapo sasa unakutaga wewe unaishi maisha ambayo sio yako. Kuna mahali kuna jambo lilitokea on the way. Labda ulikuwa unasomea ualimu. Mtu akakutoa shuleni, akataka kuzalisha watoto watano. Sasa ungekuwa mwalimu lakini wewe sasa si mwalimu. Wewe umekuwa mama housewife. Sasa wewe housewife tena atatoka hapo housewife tena arudi arejeshwe nyota aende akuwe mwalimu. Kurombo yezi waka. So mimi kinasema kwamba Mungu peke yake ndiye anabadilisha maisha ya mtu. Na Mungu peke yake ndiye anaweza kukomboa maisha ya mtu. Unless kama uko possessed, unaweza ombewa ukue kama uko possessed unaweza ombewa ufanywe deliverance. Ukue normal. Na mbona unasikuta labda kuna vitu zako zilichukuliwa kiuganga. Hata ukijaribu
weka biashara hainawiri. So unaweza ombewa pia ukatanishwe na yale madhabahu ya uganga na biashara yako pia reje. Eh. So hiyo ndio nasikia watu wanaitanga nyota. Hiyo ndio watu wanaitanga kurejeshewa nyota. Na sasa ndio unasikia sasa kila mtu, unasikia kila mtu lazima arejeshewe nini? Nyota. Eh. Sasa unakuta kuna utapeli. Kama wewe ungekuwa mwalimu na sasa hizi wewe ni mother, mama ya watoto tano, unarejeshewa nini? Nyota iende wapi? Igani? Rudi tena chukuliwe nini ukasomee walimu. Kama ungeolewa na mzungu, sasa hizi umeolewa na mtu ya mkokoteni hapa ama umeolewa na mtu wa mkoka. Hata ukiombewa, huyo mzungu atakuja kuchukua. Sasa kuna mambo mengine ni utapeli. Mambo mengine ni kama utapeli. So, wako watu wawe macho. Wawe macho, sikimbilia tu kwenda kujichoa nyota, kurejeshwa nyota na ujui maisha yako ni nini. Kwanza jambo la kwanza, jiulize katika maisha yako. Unaishi maisha gani? Ama nini ambao unafanya? Ujue kama ni pesa zilikosekana. Bas, unaweza ombewa. Na baraka Mungu akurejeshe baraka zako.